Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, mwingi wa rehema, kwa kutujalia baadhi yetu kuiona siku ya leo tunapouaga mwaka wa 2022 na kukaribisha mwaka mpya wa 2023. Tunapokusanyika pamoja na familia zetu na marafiki kusubiri kwa hamu kubwa mwaka 2023. Nataka niwatakie nyote mwaka wenye afya njema, neema na furaha. Leo hii wapo wenye afya njema na furaha kutokana na sababu mbalimbali za mafanikio ya kimaisha. Lakini kama kawaida ya maisha, wapo wengine wanaopitia changamoto kadhaa. Pamoja na changamoto tulizopitia mwaka 2022, na waomba tusikate tamaa, bali changamoto zozote zile zitupe nguvu na tutazame mwaka mpya kwa matumaini makubwa mbele yetu. Kila mmoja wetu hajidhatiti na awe na uthubutu wa kusimama tena kukabiliana nazo. Ni katika mustakabali na utamaduni huo wa kutokata tamaa na kupambana ndio ndoto na matumaini ya taifa letu na wananchi wake yamekuwa yakihuishwa mwaka hadi mwaka. Natumia fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu mkarimu atuondolee kila aina ya dhiki, atupe faraja na furaha, na walaze mahali pema peponi wapendwa wetu wote waliokwisha kutangulia katika ufalme wa milele. Aidha, napenda kuwapongeza wale wote waliopata mafanikio ya kimaisha, nikimwomba Mwenyezi Mungu muweza atujalie mafanikio zaidi katika mwaka ujao wa 2023. Amen. Ndugu wananchi, kwa ujumla inafurahisha kuwa kama taifa tunauaga mwaka 2022 tukiwa tumeendeleza mshikamano wetu, kuilinda amani na kupiga hatua kubwa za maendeleo ya nchi yetu. Pamoja na mafanikio hayo, nitumie fursa hii kuwakumbusha viongozi wenzangu tuliobeba jukumu zito la kuhudumia taifa hili kwamba Watanzania wana matumaini makubwa kwetu na kwamba tunatarajiwa kuendelea kuliongoza taifa hili kwa juhudi, uadilifu na kwa misingi ya haki na sheria. Hivyo basi, mwaka 2023 uizidi miaka iliyopita kwa kasi kubwa zaidi ya utendaji au utendaji kazi na kudumisha umoja na amani kwa maendeleo zaidi. Ndugu wananchi, hapana shaka kwamba kila mwisho unaanzisha mwanzo mpya. Mwisho wa 2022 ndio mwanzo wa 2023. Hakuna anayeweza kurudisha muda nyuma na akarekebisha yaliyoharibika. Hivyo basi tufanyie kazi sasa changamoto zilizotukwaza 2022 ili tujenge mustakabali mzuri mbele yetu. Mwaka mpya ni kama kitabu kisicho na maandishi. Kalamu ya kuandika mema au mabaya ndani ya kitabu hicho kiko mikononi kwa kila mmoja wetu. Na wasihi kutumia vyema wakati huu kujiandikia hadithi njema ya mafanikio ya baadaye. Serikali kwa upande wake itaendelea kufanya kila linalowezekana ili mwaka 2023 kwa uwezo wa Mola wetu uwe na mafanikio makubwa zaidi. Wito wangu kwenu wananchi ni kuwa tuendelee kushikamana, tuzidi kuupa nguvu moja wetu, tutunze amani na utulivu wa nchi yetu ili tuwe na maisha ya furaha na maendeleo ya juu zaidi. Mwisho kabisa, niwaombe tujitahidi kadri tuwezavyo kuepuka misiba isiyo ya lazima katika sherehe hizi za mwisho na mwanzo wa mwaka. Nimalizie kwa kurudia kuwatakia kila laheri, afya njema na mafanikio zaidi ya kiuchumi na kijamii kwa kila mmoja wetu na taifa kwa ujumla. Tuwe na mwaka mwema 2023. Asanteni sana kwa kunisikiliza.